Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza vanilla cake, vanilla simple cake kwa kutumia sandwich maker ambao wengi wetu tunaitumia kwa ajili ya mkate, kuchomea mkate. Nitatumia mayai 2 na robo kikombe cha sukari. Utachanganya vizuri kama mnavyoona hapo. Baada hapo nitaongezea maziwa fresh vijiko 3 vile vya chakula, vanilla kijiko kidogo, alafu na mafuta kikombe robo ama robo kikombe. Utachanganya vizuri, alafu nitachukua unga ngano nusu kikombe na baking powder nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri ule mchanganyiko mpaka pale utakapokuwa mzito vizuri kama mnavyoona hapo katika video. Sasa sandwich maker nitakayotumia leo ndo iko hivi, nafanania na hivi, nitaonyesha hapo ilivyo. Wengi wetu tunaitumia kuchomea mkate, tunawekea mkate bubble band afu tunachoma hapo. Vyovyote vile unavyopenda kuitumia, kama una hichi kifaa then unaweza kupika keki zako simple. Takachofuata nitachukua mafuta, akisha unapaka vizuri mafuta kwenye hii sandwich maker, unapaka hapo chini na kwa juu pia unapaka vizuri, afu utaanza kuweka mchanganyiko wako. Ni kijiko tu kimoja cha chakula utakuwa unaweka katika kila section. Kama mnavyoona hapo bado sijaiwasha. Unaweka kwanza. Ukisheka kwanza utaifunga ndo utawasha. Utaziacha kwa muda wa dakika 4 tu. Dakika 4 tu. Baada ya dakika 4 ukifungua hivyo, utakuta keki zako ziko tayari. Unaweza ukanywa na chai, unaweza kutengenezea watoto vitafunio vya asubuhi, simple, haraka. Nitaonyesheni hapo kwa ndani ambavyo ilivyo. Ni laini, imechambuka kama mnavyoona hapo. Kama unapenda video hii usisahau ku-like, inasaidia sana kwa channel yangu. Pia kama unifollow Instagram, usisahau kunifollow @kamale, bonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo-upload videos. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.